Senator Ingele, Senator Gomini Ngane, so toko jangale. Ameje kwa heshima kubwa sana, naibu wa rais, na mawaziri, senators, MPs, MCS, viongozi wote, watu ya kanisa, watu ya seiya, cheptiret, wanakwaya kila mtu chamge. Nyosha mkono na mwena, tuone vile uko na furaha yako hiyo, habari zenu. Because of time, your excellency, ile kikao ya wajumbe MCS hawakuwa wamefika na leadership wote wako hapa kwa heshima kubwa. Your excellency, wacha ni watambue kwa sababu hawa tunafanya kazi nao leo. Tumejaribu, tumefanya kazi na watu ya national government, na tunashukuru mjumbe kwa kutukaribisha. Haya, MCS wote wapi speaker? Okay, waonyesha tu, hakuna kuongea story mingi. Karibu sana. Huyu ni Mheshimiwa Amos, yeye ni MCA wa Rescos kule town. Huyu sasa ni leader wa majority, anaitwa Sang, MCA wetu wa Megun. Huyu ni MCA wetu nominated, tunamwita UDA. No, no. Alafu yule mrefu kwa kila mtu ni MCA wa Kapsimat Kapseret, anaitwa Kevene. MCA wangu wa Kuinet, Mheshimiwa Rebecca ndio huyo. Alafu MCA wa Kapsaos, Chief Kule ndio huyo. MCA mwingine pale wa Tarakwa, Mheshimiwa Yego. MCA nominated Robert ako hapa, ndugu yetu Robert. Alafu MCA wa Chuyat Tulwet, na tulisoma na huyu jamaa samani. Karibu sana Songok. Alafu wewe nani? Oh, nilikuwa nafikiri ni MCA kusaidia MCA mwingine. Sawa sawa. Kwa hivyo speaker, dakika moja tu lechamge. Kwa heshima sana. Tutasimama hapa. Asante governor. Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na viongozi wote waliofika hapa, akpiga apsaya, Bwana asifiwe. God is good all the time. Kwa majina naitwa Philip Muigai, speaker wa County Assembly ya Uasin Gishu. Sina neno la kusema, nasema tu Rigiji, karibu hapa nyumbani. Tunakupenda, umekuwa na sisi kwa muda mrefu, na vile watu wamesema, sidi kukuja hapa utusaidie hapa Uasin Gishu. Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana. Na pia tunarecognize Mheshimiwa Gilbert Enai. Yeye amekuwa mkubwa siku hizi. Sijui anakuwa nini. Director ya something ndio yule pale. Asante sana. Because of time, your excellency, nachukua nafasi hii kukukaribisha kwa kaunti yetu ya Uasin Gishu. Hapa ni nyumbani, na tulikubaliana wakati ule kwamba president akikuwa Nairobi akipanga mambo ya uchumi, wewe tembea Rift Valley, na utembee na utembee na utembee. Hapa ni nyumbani. Pili, tunataka kupongeza sana huyu mjumbe wetu Ruto, kwa sababu for the first time tunakubalia kwamba kukaribisha governor wafanye kazi na wajumbe. Watu wengine walitaka kuweka bitina ndani kidogo kidogo, amage mje gasi na give us kandui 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 ana neborioni. Mnakubali kwamba governor anaweza fanya kazi na MCA na mjumbe na senator na women rep na president? Mnakubali hivyo? So nataka nipongeze ndugu yangu Ruto kwa kunikaribisha pia. Ingawa hata kama unge nikaribisha ningekuja, because the deputy president is around, lakini ulichukua tu initiative kidogo ukasema governor tuko na kazi hapa ukuje. Agemeje ge mwajibiki wagele kugage kwejito kwa gilungu tu yoki ungwa igasi kibagenge. National government and county governments kwa igasi pamoja. So ngigirge bendati inailigijenge gitaritbi ngjokinit. Nikimalizia your excellency, because your time is going, na mimi najua unarudi Nairobi. Nataka niseme kwamba hapa Cheptire na hapa Kesses ni watu ambao walisimama kamili kwa ile chama ya UDA, na walitupochakua tuliwaambia mambo kadhaa. Kwanza ile agenda yangu, ile nguzo yangu kumi, mliona vile tumetembea. Kuna mambo tu kadhaa ambayo natua tunaenda kuendelesha kule mbele. Kogera yinke vaitati basare kwa janga le kigigumwa kumita anyu ne nyone wigi ni nyone wara. Your excellency, hapa Uasin Gishu tunasifiwa sana
kuwa kwamba sisi ndio tunapanda mahindi na ngano na tunapigwa makofi kila mahali Kenya. Lakini tumejiuliza, na hawa watu wanatupigia makofi tukipanda mahindi na ngano, wao wanapanda nini? Na tukapata kwamba wanapanda cash crops, wanapanda kahawa, wanapanda macadamia, wanapanda ile ingine avocado. Na hiyo ndio iko na pesa mingi sana. Na mimi nimesema nitaongoza wakulima ya Uasin Gishu kwamba hii story ya sisi kupanda mahindi alafu unanunua mahindi yangu na kilo 90, alafu ile rice niliona Mwea juzi wanaweka kwa kilo 50, hatutakubali tena. Tumekaa sana miaka zaidi ya 60 kialai vande agilo 90 kumite ndatu kirga pande ne oldoe kilo konom awajang rabini jata kige pare kwa muda mrefu kigi wangu ibole bole kale kige getech kale kige me ngot ku gni 60 kialai vande kuni enete wolet kilo 90 awoji tanenyu kwale kwa murbeta ke amane wol gi gai gasi ni mamini magioni amaje wogaswa agameje gebe kuuni mbaret rani ke meje gete shi cash crops given the diversification wigi ni nyone anyone round kuya ke wedi ndigiba basari anyone kila sub county aibu keswe jeba avocado jeba kahawa jeba macadamia au jeba pareto age meje ge wal sai gabatishit magwitu goraba kwa jitagnye kutakyo gabande atya kwene kwalda jeba kahawa jinyura vini kinyurugi mbwa giruito si magya ni goron age meje ge leji mheshimiwa jelwe. Asante sana waziri wetu. Hii mambo ya cooperatives, jana the day before yesterday tulikuwa Embu na tukaona jinsi cooperative inafanya kazi. Unapata dairy moja kidogo, watu walianza na 9 members, wameongezeka kidogo, wako na kila kitu yao. Kila kitu yao, wanalipa wakulima in time. Hapa Uasin Gishu, Your Excellency, nilikuwa nimekunongonesea kwamba KCC 4 months hawajalipa mpaka leo. Na mkulima anaumia. Na mimi kama governor nilisema ndanunua maziwa hapa KCC kwa wale watoto yetu wadogo, early learners. Watoto 1040 wanakunywa maziwa mara mbili kwa wiki. Na hiyo maziwa inatoka kwa wakulima hapa na inatoka kwa KCC. So wasipolipia sisi, huyu mkulima anachoka. Kwa hivyo Your Excellency, najua uko na jambo mzuri, toa tu amri, sema neno moja na tunapona. Na mkulima anapona. Alafu hakuna tena kusema lazima tupande mahindi kila siku. Hiyo mahindi tutapanda kwa mpango. Unajua demand na supply, kama mahindi ni kidogo bei inaenda juu. So ngomete geti tulajiri iyenge walakijek pan ngenge walakijek avocado au macadamia akahawa ate ku huyo akalir pande kidogo si roma nyu jito kome ngurike ta sabriye ile yu akisilinga libu apatu kusilinga libu tamangunie si roma amage meje kunio kyaglen full kinda ikunie kilo 50 agependi kingololi. Na kuambia mheshimiwa Chelugui, hiyo tutakubaliana na wewe kwamba mahindi yetu sasa tunaweka kwa kilo 50. Hii mahindi yenyewe kwa shamba saa hii kongera gile mgosa kitimel bande kya utebe joge ngalingo ge golga wana ne okwe so kimeje ge gurchi opo kutarete ane mama ya mjejang amumi deputy president. Tunakubaliana Your Excellency, wewe ni chairman yetu ya IBEC na sisi ma governors tunakubaliana na maneno yako na umetupatia na umetushauri sana. Kazi lazima ingie kwa mwananchi, mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo yetu ya cooperatives, mambo ya agriculture tumepanga vizuri. Iko siku yangu nitakuja niwapangie na waje nisichukue nafasi ya deputy president. Alafu pia mambo ya kushikana pamoja wa mama na vijana ya empowerment, nakubaliana kwamba this is the way to go. Na kwa sababu ya saa nilimwambia ndugu yangu Murgomen juu ya hii barabara. Hii barabara hii mpaka Chepkong'ony. Kika mwaka senator Mandago atkinya ugavana. Kule kikande kikite kini kule. Lakini kiale na itwana. Maite kotko hiti ule kubendi kiyotono. Kaike kimushi wanda ni kena mingyo. Ake kwartuwa hii Mandago kechili kechili. Kia bubu Murgomen ni matkwa mameta tuku kinyo. Amu inere nda tuku. Ako kere kuhune.
ajenge nyuru kandoichu kiip kenyoru murugome ortinwekyok tugul komite kitabushekyik. Anytime from now kisale orani kotuit murugome nyomwa ngolio simamakainenyu nyomwa kabisa ile kichope kole akoi ya kole only 6 kilometers and it shall be done. Your Excellency, tunaomba appointment sisi tukiwa viongozi ya Uasin Gishu tukuja tuchore maneno yetu ya maendeleo. Ukinena hapa hivi utupatie Your Excellency, tukuja tupange kila aina ya maendeleo. Lazima kweli mambo yaanzie Jerusalem. Mpaka hapo ningeomba tukaribishe mheshimiwa waziri wetu Chelugui ambaye ametufundisha kabisa mambo ya MSMEs na mambo ya ushirika. Karibu sana. Nilikuwa nafanya kazi Moi University na hiyo musko ikipona hata mimi nimepona. Oraboki Chelugui gai gai. Oraboki wetu ribunutuke norabaji bage galia. Thank you very much. Asante sana governor wetu wa jimbo la Uasin Gishu, mheshimiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, waziri Kipchumba Murkomen, governor wetu wa Uasin Gishu bwana Chelilim, na senators wote walio hapa wa Nandi na Uasin Gishu na Kajiado, waheshimiwa wa CBA Ruto, mheshimiwa speaker na MCS, viongozi wote, wananchi, wazee, wakina mama na vijana, amjambo. Amjambo, hebu tusalamiane kama mnaniona. Asante sana. Mheshimiwa naibu wa rais, sisi tuna furaha sana. Kwa sababu ile maono na mpango ya serikali hii ya Kenya Kwanza ya kuinua watu wa chini na kulete juu, amujaachilia, atuchaachilia kama serikali. Na sisi kama wizara ambao tunahusika na mambo ya bottom up, tunafuraha kwamba leo umepata nafasi kuungana na sisi tusaidie wakina mama wa sehemu hii ya Keses. Tunashukuru sana mheshimiwa naibu wa rais. Koba ibachi Ruto itab deputy president gonyo Keses. Wakina mama mumefurahia safari ya naibu wa rais? Na siyo siki vigelegele kutoka kwenu. Asante sana. Mheshimiwa naibu wa rais, hapa ningependa kukujulisha wale wanaohusika na kasi hii ya uwezo na wamefanya mambo mengi sehemu hii. Na ningependa kukujulisha tu board, kama wanaweza simama hapo nitawa introduce. Hapa tuko na CEO na chair lady, a very young lady who is supervising and overseeing the Uweso Fund. Huyu anaitwa Peter Longepiani, ni mkurugenzi mkuu za hotupa yako rais. Tuko na check ya hapa Uasin Gishu ya milioni na kusaidia vikundi vya na vyama, karibu vyama vikundi 115, na hapo ndio mwenyekiti wa shirika la Uweso Fund. Asante sana. Sijui kama kuna wengine maofisa madirectors wa national government walio hapa. Hapo mbele yako no immediate former deputy governor hapa Uasin Gishu, na tunafanya kazi na yeye kwa mambo ya ukulima ya kahawa akiwa mwenyekiti wa new KPCU. Asante sana bwana Chemno. Na kule ni mheshimiwa Tenai, ni mkurugenzi wa shirika la serikali Magigo yetijo, agonge na nyungo bangan, urabo akchit, akchemno, ongoi. Mheshimiwa naibu wa rais, pia hapa leo tunafuraha sana kwa sababu ya yale maongeo viongozi wamenena hapa. Tumenena mambo ya kahawa, na mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Rais William Ruto
na wewe naibu wa rais kwa sababu mumeweka mpango mzuri ndio wakulima wasitegemee mahindi peke yake ama maziwa hapa wazingishi mia na hata blueberries ndio wakulima wawe na chakula wakilima mahindi na maziwa na pia pesa mfukoni wakilima mambo ya macadamia, avocado na kahawa. Tuko na mbango nzuri. Agenyoru robisiek, genyoru mokornote, kubiga lak. Piga. Ngo magitinye mogornote ko peku genyisek tamanu kutegemi ya ginye. Gilge agena mgalechu amu kitaw kinomu rai ni serikali. Ama cha olinjo kibu seedlings. Mheshimiwa Governor Chelilim. We in the national delivery of coffee seedlings. Kima yege gol seedlings koname ainap koname timborua. All the way to Moiben, Tarbo, Kese Sirayu, Agoyokoma Simbo, Kapserit. Kima chechini itinye kataman ikole kagenga na kweng. Kongopeku genya genge itinye dola inik in loli. And we have done enough reforms to make sure that coffee farmers are empowered and have money in their pockets. Hiyo ndio sisi tunataka. Kwa hivyo, kigengalan, Mheshimiwa Rais na Naibu wa Rais walianza mpangilio ya kubadilisha kilimo ya kahawa. Na katika hiyo mabadiliko, Naibu wa Rais akiongoza, sasa tumelete cherry advance. Naona wakulima hapa wasingishu bado wanalegea legea. Hiyo pesa ni wakulima ambao wanalima kahawa. Ya pili, in 1 month's time or in the next meeting, ya baraza letu la mawaziri nimeombwa na rais na naibu wa rais ni orodheshe madeni na ikifika tuondoe madeni ya kahawa kwa Kenya nzima Kuyogi stochi nibi gala gibu kinipe gapko. Ko. Koga sana mogas? Pas. Neboeng. Mambo ya maziwa. Mimi najua naibu wa rais ako na maneno mazuri kwa wakulima wa maziwa. Ile kitu ningewaeleza tu kwamba rais alipounda serikali yake akawa akanipea mambo ya maziwa tunawategemea wakulima wa Wasingishu na Nandi na pia Elgeyo Marakwet na sehemu hii kwa mambo ya ukulima wa maziwa omachosomo tutakuja na kongamano ya wakulima ya maziwa ikiongozwa na naibu wa rais hapa Nakuru na tutapeana mpangilio ya kuongeza mazao ya maziwa kutoka lita bilioni 4.2 mpaka bilioni 10. Na tukiendelea hivyo tutaweza kusalisha maziwa na pia utajiri katika sehemu hii. So asomo chitanitinye tugae kepanga ngeketes amukipole ngalega lebane kapchigo agomogomo work deputy president plan kitindoi. So gumates checha gumasiri Amusai siek kogomeja nipo mwisho kuna society moja ya Moi University Savings and Credit Sacco hapa Eldoret ambaye ilikuwa na matatizo hapo majuzi ilikuwa na wafanyikazi kutoka MTRH na Chepkoi University of Eldoret na Moi University imekuwa na shida ikawekwa liquidation. Sasa hii wizara ya ushirika ilipoundwa
tumepanga tumeweka chombo kazi ya kuweza tumeweka chombo kazi ya kulainisha hiyo maneno. Na mimi nataka kuhakikishia wale walikuwa kwa hiyo ushirika, mambo itabadilika na mambo na Musko itarudi, nyumba yao itarudi, na tutahakikisha wale wafanyikazi walikuwa hapo watasaidika. Hiyo ni mzuri. Asante sana. Kwa hivyo waje nimalizie nikiomba mwenzangu. Na nilikuwa na principal secretary wangu hapa. Tuko na mheshimiwa deputy president, niko na PS wa MSME, Madam Susan Mangeni, tumeandamana pamoja. Kwa hivyo nataka tumkaribishe waziri Kipchumba Murkomen aweze kusalimia sisi na na tukaribishie naibu wa rais. Karibu sana waziri. Asante sana mheshimiwa Chelukui, mheshimiwa naibu wa rais, waheshimiwa Chelukui, senator rafiki yangu Mandago na viongozi wenzangu, vijana na wamama ambao wamehudhuria kikao hii, amjambo. Chamgei. Bwana asifiwe. Ongea katika gele chamgei. Ogata ko mnye mongen ngale chikage mwa gele choi si chop ngale ke ngon mwa kata ko mnye ba so len. Dada hia. Your Excellency, I want to be very brief because wakati yako imeenda, na kabla sijasema mambo mawili, ya kwanza tuko na ndugu zetu hapa walikuwa wametauliwa kama CAS, niko na rafiki yangu pale Kate Waruguru. Simama Kate, usiwave kwa umati. Maya lakwana maya. Huyo wapaka. Alafu pia tuko na rafiki yangu Onesmus Kimani Ngunjiri, mzee wetu wako pale. Mzee mzuri na saa zingine anaongeza matata kidogo, lakini kawaida ya siasa namna hiyo. Kwa hivyo Your Excellency, I want to thank you for nafasi hii tumepata kuja hapa. Wakati tu wewe uko hapa uko nyumbani. Nimekuja hapa nikiwa na mwaliko ya mheshimiwa Ruto, na pia niliposikia unakuja kama vile governor alisema hakuna vile utakuja hapa nyumbani na nisikuja hapa kukukaribisha. Lakini ningependa kuambia watu wa Kasis, mlifanya vizuri sana kumchagua mheshimiwa Julius Ruto akue mjumbe wenu. Hamkukosea anywhere na hakuna mahali inasaishwa. Na mimi nasema hii mheshimiwa naibu wa rais kwa sababu huyu bwana Ruto sijui kama anaishi ofisi zingine. Nilipata Davis Chirichira akaniambia anakaa kwa ofisi yake. Lakini ya kusema ukweli anaishi kwa boardroom yangu. Huyu mtu ni msumbufu sana. Barabara sijui yake ses. Barabara hii nyingine ya Jeftire JM Kongo. Sijui gani nyingine. Sasa waje niambie niombee ruhusa watu ya Kasis. Mimi nimesikia mambo yako wewe Julius Ruto, enda ofisi zingine wajana yangu. Nimesikia ile mambo umesema ya barabara. Na mimi nashukuru ameniita, na alikwama kabisa akasema mpaka akasema pesa yenye nataka mimi nikuje nitoe, akasema ulete na ulete kiasi hii. So nikamwambia sasa nitapata wapi? Akasema omba hata marafiki. He's been a very good friend and I want to thank Julius for the work he's doing. I really like this county because governor, senator, MPs wanafanya kazi pamoja. Huyu governor wenu is a fantastic friend of mine. Alikuja hapa akatangaza kwanza barabara itafanywa hii ya Cheptire Chepkongony, alafu akanipigia baadaye akasema sasa kwa urafiki yetu lazima barabara ifanywe. And I want to say that is the friendship we have. I like Senator Mandago. Amekuwa mzee anaongea, kama ingewezekana aitiwe mkutano yake aweze tu kuongelesha wazee ya community. Lakini Mandago usijifanye sana wewe ni mzee, siwezi yo mzee zaidi, lakini pengine umekaakaa na wazee. Very good people, very good friends of mine, viongozi wa hii county, na washukuru sana. Tunafanya kazi pamoja. Mimi ni resident ya hii county, mimi ni mtoto ya hii county, na maisha yangu hata ya kukaa kwa miaka mingi baadaye Mungu akinipatia, mimi ndaishi hii wazingishu. Kwa sababu mnajua sasa siombi kura huko tena, ni kazi tu tunafanya. Mimi ndakuwa hapa nikiwa kazi na nyinyi. So mkiomba hata tufanya barabara, mimi najifanyia mimi mwenyewe nikiwa mkaaji ya Wasingishu kuhakikisha barabara zetu. Hata barabara inapita hapa inaenda hivi, itaenda penye nitaishi baadaye mbele hapo nitawaambia vile itakuwa.
lazima tutafanya pamoja tuhakikishe hii kaunti imesonga mbele. Mheshimiwa naibu wa rais, kuna mabarabara au viongozi wameuliza, kwa sababu hatuna wakati ya kutosha, nataka kuhakikishia kwamba ile Angeria imalizie plateau. Tulifanya kwanza last year half, tumeweka hii the next half this financial year tutamaliza ipitie plateau. Hii barabara ya hii yenye inapita ya hapa ya Cheptiria Chepkong'ony ni 7 kilometers peke yake. Hao viongozi wameniambia, nimetuma engineers wanafanya design, kuna vile nitatafuta njia nisaidie hao watu wapate barabara hiyo, kwa sababu ni kati ya ile constituencies waliwacho nyuma wakati mabarabara ilikuwa inapangwa. Kuna barabara zingine pia yenye ina connect hapa ikipitia pale kwa Chepkong'a iende HZ iende mpaka huko Flospa agawa luget mali kichenge jibgondo mama ja mwayu kinyege chepe barara nota sikuo okoi olugure biretu huko chini ukiteremka uende Kerio Valley. Hiyo mambo yote ya barabara tumepanga vizuri. Your Excellency, juzi nimetuma also engineers wafanye designs. Eldoret inaenda kuwa town kubwa. Tunataka Eldoret ikue dwelled kutoka pale mlango mpaka ifike kwanza Eldoret University ikue dual. Alafu baadaye tupeleke mlango mpaka Kapsabet na kutoka Moi University mpaka Iten. Chota 80 kilometers. Magumaje baada ya tam nepo president Nyoki Ingengele, one of the policies they have succeeded with the deputy president is to make sure that that road. Saa hizi tumemaliza, tunaendeleza design yende mpaka Kapsabet tuone what we can do. Your Excellency, ile kazi rais alinipatia na wewe kuhakikisha kwamba barabara ya kutoka Rironi ikuje Nakuru ikuje Mau Summit. Sasa mimi nimeongeza, nimesema isipaki tu Mau Summit, tunafanya dual carriage mpaka Eldoret mpaka Malaba. Hiyo tuko kwa advanced stage. Unajua mambo mingi ukiongelelea mapema kuna wakora wanaenda kuingilia, lakini I am hoping that by the end of this year, beginning of next year, tukue tumemaliza hiyo, tuweke a legacy highway yenye itakuwa kubwa kwa dunia mzima, yenye itatoka pale Rironi mpaka ifike huko Malaba. Your Excellency, hizi kazi zote ni zenu. Mimi ni mfanyikazi, mtu ya mkono. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nimepitisha yale yamesemwa. Ninajua tuko na challenge ya budget. Nitaongea na hao waheshimiwa, kuna njia lazima tuwaonyeshe watusaidie. Tukifanya kazi pamoja, tukahakikisha kwamba makontrakta wote kwa Kenya mzima wamerudishwa kwa barabara. Kwa sababu, Your Excellency, I want to tell these people, tumefanya assessment juzi. Ile hasara imetokea na mvua ya juzi imeleta hasara kubwa sana yenye bomoa madaraja na barabara. Tulifanya first assessment ikafika 30 billion. The second assessment yenye nina presentiwa Wednesday next week na agencies yote tatu inafika 40 billion. Hiyo mbali na kusema this year collection ya road maintenance levy imekuja chini by 11 billion. That is at the same time tuko na pending bill for development roads ya 165 billion. We have a serious problem that we must sit together, leaders in parliament, in executive, and every part of this country, including the citizens. If we want good roads, we must invest our resources where our mouth is. Tusikue tu wa kusema, lazima sisi tuketi chini tutafute hiyo resources kama tutaweza kubadilisha barabara zetu. Otherwise tutaongea na masiku zinaenda. We must partner together, tusongeane pamoja. That is why, Your Excellency, I want to say here, unajua mimi sasa nimeretire kwa siasa hii kalikali ya kina Mandago na mwanafunzi yangu huyu Cherargei na wengine hawa sasa wanaweka ile kali. Mimi nimeretire, faida yangu ni moja tu, kusaidia wewe na rais kupitisha kazi yangu ya barabara na uchukuzi airport. Juzi rais amenituma this week, hii week akiwa America, mimi nilikuwa Riyadh huko Saudi Arabia. Tunatafuta njia ya kupeleka mzigo yetu kutoka Eldoret hapa, tupeleke horticulture kutoka Eldoret iende straight to Riyadh na Jeddah. Sisi lazima tufanye ukulima, na mimi nimeshaenda huko, tumeongea, tunafungua njia ya kubeba cargo from Eldoret mpaka Riyadh. Nyinyi mfanye ukulima ya juu ili faida yenye hata ile pesa tunachanga saa hii. I hope these groups and these women mtaweka hiyo pesa kutengeneza good agriculture, so that mimi nikifungua soko huko na mambo ya transport, nyinyi mmekuwa mmetengeneza kwa hapa kujenga hiyo. Hiyo ndio kazi yangu, naibu wa rais. Na mimi I am very proud to work with you, Your Excellency, because you are a very straight man. Tukiwa cabinet, tukiwa na mimi, wewe umesimama na mimi
even when some people accuse me falsely, you have been there with me and the president has been there with me. We have worked as a team. This is where we should go. Mimi sijui, wajumbe wengi wameongea mambo mingi hapa, mpaka nikashindwa, where is the problem? I don't know where the problem is. Kazi yetu ni kufocus, kusaidia rais na naibu wa rais kujenga inji. Na usiogope, wewe your excellency, sina uwezo kukuadvise, lakini wacha niseme kidogo ile nilipata in the last 10 years. Usiogope kupigiwa kelele. Kama utapigiwa kelele, ujue kiti yako ni bure. Lakini kama kiti yako ni tamu, lazima watu wakue wanangangania, wanataka hiyo utamu yenyewe unasikia kukalio hiyo kiti. Unajua wana watu wengine wakiona mtu anaitwa tu your excellency, anataka hata kuitwa tu excellency itoshi. Wewe usiogope, focus. And I'm saying this, naibu wa rais, ambaye saizi ndio rais, alipokuwa deputy president from 2013, he went through many things, hata yenye wewe sasa ujafikia, many things. Wewe unafikiria huyu Ngong, mwenye anasema hapa aho, tutachunga rais. Huyu alilima rais 2013, 2017, alikuwa mkali. Lakini unaona saizi anaimba wimbo ya Musa na Kondo ya kusema turudi ndani. So the people who are even making a lot of noise could be your best disciples. I want you to focus in helping the president, helping us cabinet secretaries. You chair your meetings very well in our committees. We have confidence in the work you do. And we want all of hata mimi. Sasa wewe naibu wa rais ni kwa heshima saa. Mimi saizi nikiwacha kazi yangu nifuate hii maneno ya Cherargei. Nitafanya kazi kweli. Lakini yeye anapika, akipata mimi anafurahi sana, anajua wao watu watapika makofi. Lakini mimi I have to be focused kufanya ile kazi inapeleka sisi mbele. Sisi tushikane, inji yetu yende mbele, rais na naibu watuongoze ili inji yetu isonge mbele. Ama mnasema nini watu wa Uasin Gishu? Kwa hivyo kwa hayo na mengi, nataka sasa tusimame wote, tupike makofi ya kilo.